I'm doing good, bro. You what? Dada mwenzangu, samaki ninawategemea ndio wao wanaonitia hasara. Nitafanyaje maana ndio kazi yangu ninayotegemea. Ndio hivyo dada, usipe moyo kila siku rauka. Mheshimiwa. Una nini na mheshimiwa? These are live pictures. This is the aftermath of a shooting at the conclusion of a Super Bowl victory parade. The Kansas City Chiefs American football team were out winning. Yaani yule mtoto anapata shida mbaya. Kile mama yake afariki. Yule mzee anamtesa vibaya sana. Asante mzee. Mimi na maji nimeje vizuri. Asante mwanangu. Nenda kwa kupika cha mimi na baba. Sawa. Anaelezea ndio wangu. Mzee nyambaya. Anamtesa sana yule mwanae. Mbona akimpiga na kumpokonya hela kama asipi nini vile. Ah! Yule mtoto na anapenda kusoma. Juzi nimeona kwenye bookshop kule. Ndio amempiga hivyo? Ah, kama mbwa vipi. Niambia afai. Hivi ngwambie mke wangu, nina harakati za kwenda serikalini kuchukua kibali na kumlea yule mtoto. Maana sifa anapotezeka, tokea mamake afi. Anateseka vibaya sana. Maana yupo anapoteseka. Achana nao maneno, mimi ndo nitashirikia, weka sadia mtoto kupika. Ah, asante mke wangu. Ah, karibu. Chemical formula. Mwengine. Do you remember the radicals? Yes. Yes, the radicals in valence one. We have sodium and potassium.
Yes, let's continue. Today we will learn about chemical formula, right? Yes. When elements combine, they form a compound, right? Yes. And here we have sodium and chlorine, right? Yes. So you are getting. Why have you come late? I'm talking to you. Why are you coming late? Natoka nyumbani madam. Natoka nyumbani? Ndio. Kufanya nini? Na moto tu. Hayo ni mazoea yako, umezoea. Kaite mzazi. Mzangu sasa. Kaite mzazi. Yes, let's continue. Today we will learn about Drum. Atokapi? Atoka shule baba. Nasemaje? Atoka shule baba. Shule ndio nini? Shule. Nani akakwambia uende shule? Unapingana na sheria zangu? Eh? Sasa baba mimi naenda shule kule ndasoma. Unasemaje? Shule na mimi nani mimi? Bwana. Shule na mimi nani mimi? Shule bwana. Shule na mimi nani mimi? Mtoto. Nani? Nini unafanya nini sasa? Kwani mimi napenda mtoto wako? Sasa mapiga mtoto wako? Mimi napiga mtoto wangu. Damu yangu. Sikwambia naonyesha vibaya hizi. Yaani mimi wanipiga makofi hivyo sasa. Mtoto wako. Utaozea jela mtoto anapiga unampiga chupa mtoto mdogo kama huyo. Mimi napiga mwanangu. Mimi sipigi mtoto. Sasa na mwanao. Sasa wewe kama mimi unaona kupiga mwanangu shida. Ndio. Chukua kale. Mimi sina ada mtoto. Kwa mtoto kale. Ndio na. Na wewe na sitaki kutafuta baba yako. Nimekwambia je? Baba yangu mimi. Katafute baba, sitaki sina mtoto kama wewe. Hizi sana hizi. Tena sumbue. Leve gani? Leve. Leve ni wewe. Baba. Jangu. Akibaiya. Akibaiya. Je, kwa nyumbani sasa? Asante mwana nimwangalie mama yako hapa. Jangu. Akibaiya. Alimeo. Ndio tunakuita usikie mke wangu. Sijakusikia mwana ushevi wangu. Mwingine sasa. Mwingine sasa mtoto ndio mwanamke nimekuja naye huko kwa mwanzo. Mwanangu yaache. Natoka kwenye safari zangu namkuta kidogo kwa chupa ya kichwa. Inabidi sasa ningang'ane nimchukue ule mtoto nilete hapa. Kesho naenda kotini kuchukua kibali cha kumlea ule mtoto nikipeke fida. Sasa mwanangu maana ule mtoto atiseka. Ndio, ndio maana ngasema acha nimsaidie ule mtoto. Mke wangu anaje baraka arudi shule? Bado si mbaya saa 11. Basi amletee maji. Haya. Ule mtoto vipi mke wangu? Mzamfinika. Karibu. Habari ya saizi mkubwa. Nzuri sana. Karibu kai. Naam, nikusaidie je? Asante sana. Kwa majina naitwa Miss Mbemba,
nimekuja katika ofisi zenu za FIDA kuchukua kibali cha kumlea mtoto wa mzee Nyambaya ambaye jina lake anaitwa Idrisa. So mimi kama jirani nimejitokeza kumlea ule kijana. Naam, mzee Mbemba. Naam. Ulifanikiwa kufika mahakamani? Ndio, nilifika. Kuna stakabadhi yoyote ulipewa? Naam, nilifika hapo kotini nikapewa na hakimu hizi karatasi nizilete katika ofisi ya FIDA. Naam, mzee Mbemba, saini hapa. Mzee Mbemba, naam. Kuanzia sasa una haki zote za kumlea Idris kama baba mlezi. Asante sana. Karibu. Shukran. Karibu. Halo. Ndio, asante, nimeupata. Ah, sawa sawa. Idris mwanangu. Njoo. Nimekununulia hizi sare za shule. Kuangalia zinakutosha. Sawa kwa nguo nzuri. Nakutosha kweli hizi mwanangu? Ah, ndo najaribu baba. Angalia vizuri. Naangalia. Nakuja na shati la shule hapa. Asante baba. Na mkanda wa shule. Sawa mwanangu. Sawa. Tavaa hizo ndio shule. Sawa. Ndio mama yako na dada yako. Mke wangu. Mke wangu. Njoo na baia. Kwa nimewaita nionyeshe hapa, nimemnunulia sare Idris za shule. Kiwango biza angalie. Baia, utakuwa na mwenzako kwenda naye shule na kurudi naye, sawa? Sawa baba. Kama nakumbuka mke wangu, nilikwambia nitashughulikia swala la Idris. Nimefanikiwa. Nafikiri vitu vya kwenye begi, kwa chukua vile begi. Kwa hiyo mwanangu baia, utakuwa na mwenzako kwenye naye shule na kurudi naye nyumbani. Sawa? Sawa baba. Unafikiri unamjua wewe? Namjua, anasimamia shule moja. Sawa mwanangu. Sawa mwanangu Idris. Sawa baba. Nafikiri nitaweka hivi. Kwa hiyo hizi karatasi zimetoka mahakamani zikapitia ofisi ya FIDA. Ina maana kwamba sisi ndio wamiliki halali wa Idris. Sawa mke wangu? Mchukulie kama mwanao. Sawa? Sawa. Nasikia kijungu cha nguo. Mnakuangalia zilizo nguo. Ni hayo tu mke wangu. Peka ndani mizigo. Sawa mke wangu? Shoga usito kunitosa mama. Maana ke wewe.
Fadhali nimekuona. Manake mtoto sijui pia alala. Mimi sikuzungumzi. Bado tupambele tatu. Ani na fadhali pia nimekuona utanieleza. Mama! Utaki mimi mbada pesa. Nini mwanangu? Baba. Kwa nini? Sasa hiyo pigwa na baba yake huko. Huyo mzee mbaya tena? Eh, huyo yampiga huko ndo nimeotoka huko huko alikuwa tu tutatoka shule pamoja. Sasa mimi kwa natoka na mamako hayupo hapa. Acha mimi nipige polisi ili tumfuate huyo mzee mbaya. Halo, afande Murithe. Eh, njoo njoo. Baba yule pale. Yule pale. Asa nitakupigia baadaye. Idrisa. Nini mwanangu? Kwa nini mwanangu? Baba. Amekuumiza? Eh? Haja kuumiza. Kwa nyumbani mwanangu. Kwa nyumbani, pole pole. Pole mwanangu. Chukua begi mwanzako. Kwa nyumbani. Nyamaza mwanangu. Sawa? Nyamaza. Kwa mlango wa pande jeri. Pande na jie. Pande jeri. Na jie. Jamani afande. Afande. Jamani. Na kosa afande. This is Citizen. Ujambo mtazamaji popote ulipo na karibu. Jina langu ni Alhaji Bashir. Naam, kama unavyoona kwenye runinga yako, hizi ni taarifa za hivi punde. Waziri wa Elimu Ezekiel Mashoko ametangaza matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 ya mwaka huu. Mtahiniwa bora katika mtihani wa kitaifa wa mwaka huu ni mwanafunzi kutoka shule ya upili Juma Boys ambaye anaitwa Idris Nyambai. Njongo. Mwanafunzi huyo amefanya vyema mtihani wake na kujipatia alama A. Licha ya magumu aliyopitia lakini amejitahidi. Wahenga hawakukosea waliposema ya kwamba chanda chema huvishwa pete. Na kwa mzazi wa Idris atapata mawasiliano moja kwa moja kutoka studio ya Citizen. Jamani. Idris mwanangu yule. Kwani Idris yuko wapi? Anachukua maji. Hebu kamwite. Idris. Awe. Wacha na baba mara moja. Ah. Jiwangu. Mtoto anitahiri kweli. Anitahiri sana. Namba. Halo. Halo, habari yako? Naongea na mzee Mbemba. Ndio naongea na mzee Mbemba. Naam, unaongea na Alhaji Bashir kutoka Citizen TV. Watu wa Citizen? Ndio mzee Mbemba. Tungependa kukupa hongera ya kwamba mtoto wako Idris amekuwa mwanafunzi bora wa mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 kwa alama A. Hivyo basi tungependa kukujuza sisi kama shirika la Citizen tumemdhamini mtoto wako Idris kwa masomo yake. Umempatia mwanangu? Ndio. Hivyo basi tungependa utufikie katika ofisi zetu za Citizen. Sawa sawa, asante sana. Uwe na wakati mwema. Okay, sawa sawa. Mjomba. Watu Citizen wanataka Idris sasa hivi ndio ngende naye. Kulingo gani mmeo? Watu Citizen wanataka kumdhamini mwanangu Idris katika masomo yake ya chuo kikuu. Mjomba. Ongera mwanangu, ongera. Ndondoke mwanangu sasa hivi nimepiga simu mbona ndondoke na wewe. Mjangu, baadaye mjangu. Sawa. Kwa mama ndo hivyo. Nimepiga simu sasa mjangu. Haya, karibu. Twende mwanangu. Wewe. Asante Mungu.
Mama, thanks sana. Kama angekuwa wewe umefanya vizuri singekusifu. Mimi nenda kwa pick huko. Hamjambo wanafunzi? Hamjambo mwalimu. Shukrani. Marhaba. Natumai nyote mwazima. Leo nimewaita hapa na furaha kwa kuwatangazia matokeo ya kitaifa ya mtihani wa kitaifa wa mwaka uliopita. Naam, tuna furaha kwa kuwa mwanafunzi bora aliibuka katika shule yetu ya Juma Boy katika kaunti yetu ya Kwale. Na mwanafunzi mwenyewe kwa majina kamili ni Idrisa Nyambaya akiwa na alama A. Yusra Hamadi akiwa na alama B chanya. Saida Simba akiwa na alama B hasi. Naam. Kwa matokeo hayo basi inatubidi tuongeze bidii katika masomo yetu na situwe katika kundi bora. Kwa mwanafunzi aliyepata matokeo bora Idrisa Nyambaya amedhaminiwa na shirika la Citizen kwa kuanza kazi na kujiendeleza katika masomo yake ya chuo kikuu. Kwa hayo machache tujipigieni makofi. Naam, shukran. Jana amanini amanini kidogo Sindaro sindire nayo ndiye kabisa mzinyambaya ndiye simakwambia bado napenda huyu ni mzinyambaya huyu ndiye kabisa mwenyewe ah mzinyambaya shida nini ni mbapo kwani Aisha tu bana mimi hapa nauliza kwa Idris sijui wapi usio na wasiwasi kwa Idris ushafika mzee wala usiofu ushafika kwa Idris kwa nani mtumwa basi naomba nipeleke sana kwani nakupeleke mzee wala usiofu ushafika kwa Idris sasa Kibaya. Ndio mbona agongo. Ah, fresh tu. Yeye kuna masomo. Ah, salama tu sisi. Ham, jina mbaya. Karibuni. Anti. Ha? Ha. Mzee mbaya. Wewe mzee mbaya. Wewe kweli? Baba. Baba. Nani? Idrisi samee mwanangu. Ah basi sisi tunaenda. Ah karibuni sana. Ndio mmekosea mwanangu samee na pombo samee. Ndio mkosa mwanangu na pombo samee. Nyamba basi. Sawa. Kene hapa sawa. Sawa. Idrisi basi usilie mwanangu. Sawa. Kabla basi. Basi. Karibuni. Karibuni. Asante. Karibu tuamalize. Asante. Jamu, mtembea ni maji. Vipi mzee mwenzangu? Ah, nzuri tu mzee mwenzangu. Tusijue tu. Karibu. Unatoka hapo vipi? Ah, mimi nakotoka salama, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Karibu. Asante. Habari ya mzee mwenzangu mimi nimekuja hapa lakini kuna mtu mimi simu mwana. Baia? Eh? Baia alikuwa na shule. Alienda shule? Eh, University of London. Ah. Sawa. Maji. Asante mama Baia. Karibu sana mzee. Nimesha karibia. Mzee mwenzangu, naam, mimi kweli nilikosea bila kujua. Kujua yani kama mimi yani fanya yote yale kama mama. Nimesha. Nilimfanyia mwanangu Idris. Ana hata siwezi kuamini. Najuta, najuta mpaka sasa najuta mimi nilifanya. Lakini mimi nakushukuru mzee mwenzangu kwa yote uliyofanya. Nakuomba.
Na mimi nakuomba unisamehe yani. Nimekusikia mzee mwenzangu. Mwana sio mtu mmoja. Mtoto wako ni kama mtoto wangu. Sawa mzee Nyambaya. Sawa. Tusahau yote tuangalie yajayo. Sawa mzee. Sawa. Karibu sana. Asante. Idris mwanangu. Naomba ungeomba ongea na baba yako. Unisamehe sana. Mimi mwanangu wala mimi sio mtu wako. Nitaje nimeshakusamehe. Ushakusamehe mimi mwanangu. Mimi hapa ndo kuomba msamaha mwanangu. Wewe ufai kuomba msamaha. Mimi hapa ndo nilikosea mwanangu. Mimi hapa ndo mwenye makosa. Vipi baba, nina makosa kama vile mtoto? Kuna makosa mwanangu. Mimi ndo mwenye makosa kwa kusomesha mimi. Nakataa kusomesha mimi mwanangu. Samehe. Mwanangu. Nisamehe. Baba Idris. Fanya yote kama imeisha, tugange ajayo. Sawa makibai, nikuelewa. Karibu sana jisikie kama mwenye makosa. Asante, mimi nishakaribia. Asante. Karibu sana. Binsha karibia. Idris mwanangu, apeleke mzee kaoge salani. Sawa. Fadhali mzee Nyambaya amekubali makosa yake. Fadhali mume wangu, sasa yamani nimepatikana. Wewe mke wangu, anaacha chakula cha familia. Haya mume wangu. Sawa.